Karibuni sana katika hii baada. Baada ambayo imeandaliwa kwa kila nafsi. Ni baada ambayo ni ya toba. Si baada ya ambazo watu wamezoea. Si baada za kuinuliwa. Si baada ya kusonga mbele. Bali ni baada ya kutubu na kuelekea mbinguni. Kwa maana leo hii watu wako mbele kutafuta vitu. Kuna muda zaidi wa kufanya utambuzi wa madhehebu. Kuna muda zaidi wa kunena juu ya watu. Kuna muda zaidi wa kuongelea siasa za dunia. Pale kuna muda zaidi na Mwenyezi Mungu. So leo hii kuna muda wa kuepusha katika baada ya toba, ya kwamba tujiepushe na dhambi, tuachane na dhambi ili tuweze kuelekea mbinguni. Popote ulipo, unakaribishwa leo hii tunaenda kujadili kipengele kimoja chini ya jua ambao tumekuwa kizuizi, ambao tumekuwa kizigumkuti kimezuia watu kwenda mbinguni: uoga na hofu. Watu wanatetemekea uoga, watu wanahofia maisha pasipo kujua kwamba Mwenyezi Mungu yupo. Naomba tujadili kitabu kimoja kutoka Biblia Takatifu, Yoshua 1:9. Mungu anatuambia kwamba, na msiogope maana niko pamoja nanyi, msihofu chochote maana niko pamoja na nyinyi. Leo hii tunaogopa, tumehofu pasipo kujua kwamba Mwenyezi Mungu ako nyuma yetu. Mwenyezi Mungu anatuongoza, Mwenyezi Mungu anatulinda. Leo hii tunahofia familia zetu, tunahofia maadili zetu, tunahofia biashara zetu, tunahofia kazi zetu pasipo kujua kwamba kunaye yule ambaye anatuongoza, kunaye yule anayetulinda. Tumrudie Kristo atulinde, tumrudie Kristo atuongoze. Hofu imetanda kila mahali, kuanzia pale kwenye Biblia, pale ambapo wanafunzi wa Yesu waliishi kwa hofu, walijifungia wakawa wamekaa kwa hofu, walikuwa kwa hofu wakikumbuka yale maneno, ile vitendo ambayo walikuwa wametendewa Bwana Yesu Kristo. Basi walipotumia Roho Mtakatifu, wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakapata ujasiri, wakatoka ende kumtangaza. So leo hii tumwombe Mungu atupe Roho Mtakatifu, tupate ujasiri wa Roho Mtakatifu atuongoze, tujiepushe na uoga, tujiepushe na hofu. Na leo hii mimi na wewe Wakristo tumekuwa na shida, tumekuwa Wakristo wa hofu kila wakati. Tunapokumbana na changamoto, tunapokumbana na shida, tunaanza kulia, tunaanza kulalamika, tunaanza kulia kila wakati, na tunajiuliza maswali, mbona hili na lile linatendeka kwa maisha yetu? Mara mingi tumetaka maisha yetu yaende jinsi ambavyo tunavyotaka, tunataka vitu zetu ziende jinsi ambavyo akili zetu zinataka. Tumemwomba Mwenyezi Mungu kwamba yuko pamoja nasi na yuko tayari kutupigia, kutuongoza. Leo hii tunahofia familia zetu, tunahofia maisha yetu. Ni wangapi wanahofia maisha yao? Tumeweke imani zetu kwa maisha yetu. Tunapokuwa wagonjwa, tunapokuwa wagonjwa, tumemwomba Kristo. Tuko mbioni kwenda kutafuta madawa, tuko mbioni kwenda kutafuta madaktari, tuko mbioni kwenda kutafuta waganga watupe madawa na tupe mizizi. Ila hali Kristo ametuambia kwamba yeye ndiye anayetibu. Wakristo wameishi kwa hofu, tunahofia miili zetu, tunahofia afya zetu. Tumsahau Mwenyezi Mungu, ambapo Wakristo atuongoze. Leo hii tuko mbioni kuchanja watoto wetu, tuko mbioni kukatakata watoto wetu. Tumehofia kwamba kunao wale watu ambao wana macho mbaya, tunahofia kwamba wataona na watu wa macho mbaya. Tunasaliti, tumekatakata watoto wetu mingi, ni tumeweka hofu kwa watu. Badala ya kuweka hofu kwa Mwenyezi Mungu, badala ya kuelekeza watoto wetu kwa Mwenyezi Mungu, badala ya kuweka watoto wetu wengine na Mwenyezi Mungu, tumewasaliti na madawa za kienyeji, tumewasaliti na mifizi ambayo tumepewa na waganga mpaka huku mpendwa. Tumerudia Kristo atuongoze,
watu wanaogopea maisha yao kila wakati. Leo hii tumejiingiza kwa vitu za dunia, tumeweka mikakati ya maisha yetu, tumeweka insurance za afya mili zetu. Tumemdhau Kristo ya kwamba yeye ndiye ametupa afya, yeye ndiye ametupa pumzi ambayo tunapumua. Tuko mbioni kujiwekea pumzi za maisha yetu, tuko mbioni kujiwekea insurance za maisha. Tumrudie Kristo. Anayepeana insurance ya maisha ni Kristo, si vitu za dunia, si NHIF, si hizi vitu ambazo mnaziona katika hii hapa chini ya jua. Tumrudie Kristo atuongoze. Watu wa Mungu wameenda kinyume na Mwenyezi Mungu, wamejaza na hofu, wamejaza na uoga, wanahofia maisha yao kila wakati. Kristo ametukumbusha kwamba na msiogope chochote, msiogope kamwe, maana niko na nyinyi, nitawapigania, niko na nyinyi, nimesimama na nyinyi. Mbona unahangaika siku ya leo? Mbona unahangaika ukichanja watoto? Mbona unahangaika ukienda insurance za mwili? Rudia Kristo akusimamie. Tembea na Kristo na itakuwa sawa. Leo hii tunahofia biashara zetu, tunahofia biashara zetu, tunalala kila wakati na kufikiria juu ya biashara zetu, jinsi ambavyo tutapanuka, jinsi ambavyo tutaendelea mbele. Leo hii tunahofia maadui wa biashara zetu. Mtu anaenda akisema kwamba mtu fulani anipendangi, mtu fulani anaonea biashara yangu machumbaya, mtu fulani amenipeleka kwa waganga nisiuze. Rudia Kristo mpendo, usiogope, biashara yako inahitaji Kristo. Acha kuhofia mtu yote. Leo hii tuko tayari kwenda kwa waganga, tuko tayari kwenda kwa madaktari ambao wamejulikana kwa uganga, watuuzie uchawi, tuje tukinge biashara zetu, tuje tulinde biashara zetu, tuje tupate wateja kupitia waganga, watuuzie madawa za waganga. Mpendo, Kristo leo anasema kwamba acha hofu ya wateja. Ni Kristo peke yake atakaye kupa wateja. Usiwe na hofu, mrudie yeye, mwombe yeye akupe wateja. Leo hii acha kujisumbua zaidi, kwenda uzoe madawa za kukinga biashara. Mwite Kristo, ita Kristo alinde biashara yako. Usiwe na hofu, maana yuko pamoja nawe, maana yuko nyuma yako. Usiacha kuhangaika, acha kugharamika zaidi kwa mambo ya kidunia. Unamhitaji Kristo akuongoze zaidi. Leo hii wengi wetu tunatetemeka kazi, watu wameweka kazi mbele pasipo Mwenyezi Mungu. Tunatambua kazi zetu sana pasipo Mwenyezi Mungu, tunatetemeka kazi zetu, tumemweka Mwenyezi Mungu mbele. Leo hii uko tayari kumwita bosi yako, uko tayari, kuna majina ya sifa ambayo umepewa bosi yako, uko tayari kumpa majina yote ya kidunia. Leo hii unaita bosi yako Mr., unaita bosi yako Madam. Pato inapofika maswali ya injili, injili inapotangazwa, unaposikia mtumishi wa Mungu anasema Bwana Yesu asifiwe, au uko tayari kusema hivyo, unasema hawa wana muda, hawa wanapoteza wakati, hawa wanatafuta sadaka. Mpendo, mrudie Kristo, unamhitaji Kristo katika kazi yako. Leo hii tuko tayari kwenda kwa waganga, watupe madawa, watupe uganga zaidi, tuje tukinge kazi zetu, kwa maana tunaogopea kwamba tutakapofutwa katika kazi hizi, kazi za dunia, tutakosa vyakula, tutakosa mavazi, tutakosa rent. Leo hii Kristo ako nyuma yako, Kristo anakuongelesha, anasema kwamba kuna kitu zaidi ya hiyo kazi, ni kumpokea yeye. Leo hii unahofia kazi, unahofia manager wako, unahofia director wako, unahofia boss wako kuliko kumhofia Kristo. Unahofia watu wa dunia pasipo kumwogopa Kristo. Anakuita, anasema kwamba mrudie yeye, mpe sifa zote yeye. Acha kumhofia watu wa dunia, acha kuogopa watu wa dunia, mrudie Kristo. Watu wako tayari kutafuta watu wa dunia. Leo hii tunaabudu watu wazee kumwabudu Kristo ili mradi wametupe kazi. Unaabudu watu wa dunia kwa sababu wametupa kazi. Unaabudu bosi yako kwa sababu amekupa kazi. Unahofia bosi yako zaidi kwa sababu amekupa kazi. Mrudie Kristo akuongoze. Rudia Kristo akusimame na wewe. So popote ulipo, Kristo anakusihi, ishi maisha matakatifu. Jiepushe na dhambi, jiepushe na dhambi ya uoga, jiepushe na dhambi ya hofu.
ambayo imetuzingira kila wakati, ambayo imetukaba, hatuna nafasi na Mwenyezi Mungu, hatuna wakati na Mwenyezi Mungu. Tuko ndani ya dunia, tuko ndani ya vitu, tuko ndani ya mali. Twende na Kristo, twendane na Kristo, kusema sana Kristo kila wakati, bali Kristo ataongoza. Leo hii watu wanatutembekea ndoa, watu wanafuta ndoa, watu wanahofia ndoa zao pasipo kumgeukia Mwenyezi Mungu. Watu wameweka hofu, wameweka imani zao zote kwa ndoa, kwa maana wanahofia kwamba usipomwabudu bwana wako atakuacha. Leo hii unamwabudu bibi yako kwa sababu unahofia kwamba atakapokuacha utahangaika. Rudi kwa Yesu, kaa na Kristo, ukubali Kristo katika ndoa yako. Ndoa yako inahitaji Kristo, anahitaji sababu asipa bwana wako. Umempea bwana wako sifa zote, heshima zote za dunia umempea. Inapofika maswala ya Mungu, tendo kukua mwoga, tendo una wakati, una nafasi na Mwenyezi Mungu, mrudie Kristo. Leo hii unatetemekea sauti ya bwana, unatetemekea sauti ya bibi, unatetemekea unaposikia sauti ya Mwenyezi Mungu, unarudi nyuma, unasema nikupoteza wakati, una nafasi na Mwenyezi Mungu, mrudie Kristo upendo. Usimame na Kristo, mbali Kristo atuongoze. Watu wamerudi nyuma, wameenda kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, wanatenda kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwa sababu ya watu wa dunia. Sote ndani ya dunia, turudie Kristo, turudie Kristo, tutubu, tumuombe tufanye upya, tutafute lipo. Mimi na yeye, Kristo anatusihi tuishi maisha ya kutubu, tuishi maisha ya kujiepusha na dhambi kila wakati, kujikatanisha na dhambi. Watu wanakwama ndani ya dhambi kila wakati, hawataki kumrudia Kristo. Hofu imetanda kila wakati, tumrudie Kristo. Leo hii tumeenda makanisani si kumwabudu Mungu, tumeenda kama kanisani kwa sababu ya vita, tumeenda kanisani tupate vita, tumeenda kanisani kwa sababu tunajua kwamba tutakapoondoka hapa tunajua tutafanyiwa ibada kubwa, tutakapopata na msiba tutafanyiwa misaada, tutafanyiwa maharambee na kupeleka nyumbani. Hatuendi kanisani kumwabudu Kristo. Leo hii hatuendi kanisani kumtafuta Kristo, hatuendi kanisani kumwabudu. Alituambia kwamba tumwabudu katika roho na kweli. Ni wangapi wanaenda kumwabudu katika roho na kweli? Tumeenda kanisani tuonekane, watu wanaenda kanisani waonekane, wasitafutwe, wasipigiwe simu, wasiulizwe wamekuwa wapi, wanataka waonekane, wanataka waonekane ili watakapopata na matanga, watakapopata na mzigo, kanisa itasimama nao. Tutoke ndani hizo vitu, tutoke ndani hizo vitu. Leo hii watu watatemekea kama mapastor, watatemekea mabishop, mimi na wewe. Kwa sababu maana gani? Tumejua kwamba kuna vitu ambavyo tunavyopata katika hizo madhehebu, kuna misaada fulani tunazopata katika hizo madhehebu. Tumesahau kumrudia Kristo, tumekataa kumwabudu Kristo, tunatetemekea watu wa dunia. So mimi na Kristo anasihi tutoke huku, tutoke kwa hii dhambi ya uovu, ya uoga zaidi, ya kutetemekea watu wa dunia. Tumrudie Kristo, tusimame na Kristo, tukubali Kristo atuongoze. So popote ulipo, umekuwa ndani ya hizi vitu, umekuwa ndani ya hizi vitu, ya hii dhambi ya kuabudu watu wa dunia, umekuwa ukiabudu sasa, umekuwa ukiabudu jengo la kuabudu jengo lako. Leo hii tunaabudu makanisa, tunaabudu madhehebu, tunakataa kuabudu Kristo. Tumezipa sifa madhehebu zetu pasipo kumpea Kristo sifa. Tumpee Kristo atuongoze, tutoke ndani ya hiyo hofu ya watu wa dunia, bali Kristo atusome na sisi. Watu wameelewa, tumekuwa uoga wa Kristo, tumemwaibikia Kristo. Uko tayari kumpa sifa watu dunia? Uko tayari kumpa sifa pasta wako? Uko tayari kumpa sifa zote? Kwa maana gani? Ya unabii. Uko tayari kumpa sifa zote? Kwa maana yuko, kwa maana gani? Kuanga na kumpa unabii, kuanga na kutabiria kila wakati. Mpe sifa Kristo, mpe sifa Kristo. Leo hii uko tayari katika kazi zako, katika biashara yako, uko tayari kumwaga chumvi, kumwaga maji ya upako ambao uliuziwa katika unabii?
kwa maana nakupea kwamba ulidanganya kwamba unapomwaga hizi maji, unapomwaga haya maji mbele ya biashara umejikinga dhidi ya maadui, na tumejikinga dhidi ya vizirani. Tumeulia Kristo wapendwa, tumepotoka, tumeenda kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Tumeweka imani zetu kwa vitu, tumeweka imani zetu kwa unabii zaidi, tumeweka imani zetu kwa chovu, tumeweka imani zetu kwa vipagio. Tumrudie Kristo. Leo hii tunatetemeka maudhui, watu wameogopa maadui zao, but Kristo ametuambia kwamba msimwogope yeyote, msiogope yeyote, maana niko na nyinyi. Leo hii wewe ambaye unaogopa maadui wako, wewe ambaye unatetemeka maadui wako, leo hii Kristo anazungumza na wewe ya kwamba acha kupiga vita, acha kupigana zaidi ya maadui yako, waelekeze kwa Kristo, waelekeze wote kwa Kristo, ambia Kristo akupiganie, ambia Kristo asimame na wewe. Na leo hii tuko tayari garamika, tuko tayari garamika zaidi kwa wachawi, kwa waganga, tuko tayari kutafuta waganga kila sehemu ya nchi, dunia nzima, watupe vitu ili tuje tukinge dhidi ya maadui yetu, ili tuje tukinge dhidi ya maadui yetu. Kristo atusii tutoke ndani hizi vitu pendo. Kuishi maisha matakatifu, madawa za kienyeji, uchawi umekufanya, umekutenganisha na Kristo, umeenda kwa waganga kila kona, umejulikana kwa waganga kila kona, ule nafasi Jumatatu hadi Jumamosi umeshinda kwa waganga kwa sababu ya maadui. Unahofia maisha yako mpendwa, unamhitaji Kristo. Maisha yako yaelekeza Kristo, acha kuelekeza maisha yako kwa waganga, acha kuelekeza maisha yako kwa wachawi wa dunia. Unahitaji Kristo, acha kuhofia maadui wako, waelekeze Kristo kwa Kristo. Acha kuhofia juu ya familia yako, elekeza familia yako kwa Kristo. But kwa maana tumekosa maarifa ya Mwenyezi Mungu, ndio maana tunaangamia kwa vitu za dunia, ndio maana tunaangamia katika matendo za dunia, kwa uchawi, ushirikina. Tutoke ndani hizi vitu. Kristo atusihi tuishi maisha matakatifu, mimi na wewe. Tuombe Mungu atujaze na ule Roho Mtakatifu, ule Roho Mtakatifu aje maisha yetu. Omba Mungu akujaze Roho Mtakatifu, upate ujaziri. Unapokuwa na Roho Mtakatifu utapigana vita dhidi ya maadui yako, utashinda vita zote za dunia. Mpendwa, omba Roho Mtakatifu akuongoze. Unapokuwa na Roho Mtakatifu utaenda popote, utatembea popote. Leo hii tumekuwa waoga hata kutembea, hatuwezi tembea sehemu fulani, hatuwezi tembelea watu fulani, hatuwezi tembelea watu fulani wa familia zetu, hatuwezi tembelea marafiki wetu, kwa maana tunahofia kwamba utakapofika huko utapewa vitu fulani, utapewa sumu, utapewa jiu, utapewa nini, utapewa majini. Hofu ya dunia mpendwa. Tuombe Mungu atupe Roho Mtakatifu, atujaze Roho Mtakatifu, atuongoze, tusiepuke na hizi vitu za dunia, tusiepuke na hizi anasa za dunia ambazo tumezinaza. Tumekubali shetani ametufunga macho, tumekubali shetani ametunaza akili. Ndio maana kila kuchao, kila siku tunapigana tupate vitu vya kujikinga, tunapigana tupate kukinga boma zetu. Mpendwa, boma zetu zinalindwa na Kristo, boma zetu hazilindwi na uchawi, boma zetu hazilindwi na mizimu, boma zetu hazilindwi na madaktari wa uongo, boma zetu hazilindwi na unabii wa uongo. Boma zetu zinalindwa na Kristo. Acha kuhofia maisha ya boma zetu, acha kuhofia maisha yako, acha kuhofia maisha ya watoto wako. Watoto wako wanahitaji Kristo, waelekeze kwa Kristo. Leo hii tunahofia ya kwamba unapopata kazi, shida utake watu wakwenu wakuiwajue. Unatoroka kwenu, unahama kwenu, unakuja mjini, watu wakwenu wasijue. Kwa maana gani? Wanangu, utakapojua hiyo kazi utaifanya, hiyo biashara utaifanya, nini ujenga na mbavu. Wewe unahitaji Kristo, mama na Kristo, unahitaji Kristo. Kwa maana gani ametuambia kwamba tusiogope chochote, usiogope chochote, maana yuko nasi. Wewe ambaye unasema kwamba umeogopa watu wako watakuroga, umeogopa marafiki wako watakuroga, ili hali unasema kwamba unampokea Kristo, unamjua Kristo, jenga na kumbavu.
pia wakilisa tuongoze. Kuhili wakilisa tumame na sisi. Tumekua wajinga na kwa kila siku. Badala kwenda ukilisa. Tumekua watu wa kudanganywa kila wakati. Tumekua watu wa kubebewa akili. Leo hiyo unadanganywa ya kwamba kuna mtu fulani. Kuna mtu fulani ambaye ana upako wa nabii. Leo hii unagaramika zaidi. Unaacha kanisa lako, unaacha dhehebu lako, unapata ule unabii. Tuko tayari kupata wale kutabiri unabii. Twende tuambiwe nani yuko nyuma ya maisha yetu. Nani anatuandama kwa maisha yetu. Tuambiwe nani yuko nyuma ya biashara yetu. Nani yuko nyuma ya kazi yetu. Nani hapo nyuma ya familia yetu. Tumezaa kuomba. Kuna yule ambaye anaona. Kuna yule ambaye yuko chini ya maisha yetu ambaye ni Kristo. Tunadanganya wapendo. Tunahofia kupita dunia. Tutoke ndani hizi vitu. Tutoke ndani ya nazo za dunia. Bali Kristo atuongoze. Bali Kristo atulinde. Watoto wa Mungu wanaangamia. Watoto wa Mungu wanaangamia. Wakosa maarifa. Leo hii umepata mwanga. Leo hii umepata jibu ya kwamba mrudie Kristo. Mjiongee Kristo. Kanda ye. Kanda ni maki. Usiwoku tena. Usiwoku na woku na woga tena. Maana yuko ni nyuma yako. Maana natigana na ye. Na usiwoku jechate. Fanya jiza baru unaka sahili. Enene na ye. Enene na jiche za Kristo. Tena na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Aja kutenda na mapenzi ya watu wa dunia. Aja kutenda kufurahisha watu wa dunia. Aja kutenda kufurahisha marafiki zako. Acha kutenda kufurahisha mabibi yako ama bwana yako. Leo hii tuna muda zaidi ya kwenda kwa waganga. Watupe madawa. Tuje tufunge mabwana zetu ili wasiende nje. Tunahofia kwamba mabwana yetu wakienda nje tutawapoteza. Elekeza bwana yako ambaye anahanya nje kwa Kristo. Elekeza bibi yako ambaye anahanya nje kwa Kristo. Acha kufunga bwana yako. Tukiwa mbavu. Leo hii watu wanatetemekea ndoa. Tuko tayari kwenda kwa waganga. Watuambie ndoa yetu inaendelea aje. Nenda kwa nyumba ndoa yetu. Sio kutenga na pumbavu. Watu wa dunia wamenazo na akili za dunia. Wamenazo na maneno mawazo ya dunia. So leo hii umepata mwanga mpendo. Umekuwa ukitenda kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Umekuwa umenazwa na dunia. Toka ndani ya dunia. Mrudie Kristo. Tubu. Omba Mungu akufanye upya. Tuendene zote Mwenyezi Mungu. Tusimame na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Leo hii tumekuwa watu wa kutaka vitu. Tunataka maisha yetu yaende jinsi ambavyo tunataka. Hatutaki shida. Hatutaki kukumbana na changamoto katika maisha. Tena tuombe Kristo atuongoze. Na safari ya Kristo lazima ukutane na changamoto. Lazima ukumbane na shida. Na leo hii tunataka vitu, tunataka mali, tunataka vitu za haraka, hatutaki kupambana na shida. Maisha ya Kristo ni safari, ni kutikana wewe, kuachana dunia, na kumpata yeye. Na kumpata yeye, kwa mara yote, kupitia hiyo shida, kupitia hiyo changamoto ambayo basi tunazipitia. Zikubali, zibebe msalaba, itakuwa sawa. Watu wamekuwa hofu, watu wamekuwa woga. Watu wanahofia vitu. Watu wanahofia mali zao. Watu wanaenda kiotea mali zao. Wameweka imani kwa mali. Mtu anasema kila mtu anaotea maplot. Watu wanaotea magari. Watu wanaotea majengo. Tumrudie Kristo. Kubali Kristo atuongoze. Kubali Kristo atumame na Kristo upendo. Tuweke imani zetu kwa vitu kwa Kristo. So mimi na yeye Kristo asikie. Tuendelee safari ya kupeleka mbinguni. Tukubali Kristo atuongoze. Tukubali Kristo atulinde. Tukubali Kristo asimame na sisi. Kwa maana ametuambia kwamba yuko pamoja na sisi. Tusiwe kama wale wanafunzi ambao walikuwa wamekaa kwa hofu. Walikuwa wameishi, wamekaa kwa hofu. Wameogopa, wakifikiria jinsi ambavyo walivyokuwa wakienda na Bwana Yesu Kristo. Wakifikiria jinsi ambavyo walivyokuwa wakikula Bwana Yesu Kristo. Bali tumuombe Mungu atujaze Roho Mtakatifu. Leo hii tumekuwa watu wa hofu. Tumekuwa watu wa hofu. Na hofu ya maisha yetu.
mnahofia vitu fulani, mnapopoteza kazi, wapendwa, tunajaa na uoga. Mnapopoteza biashara, tunajaa na uoga. Kwa maana gani? Unajua kwamba hii biashara imekuwa imetulisha miaka nene, miaka rufi. So leo hii biashara imefilisika. Umekuwa mgonjwa, leo hii wewe ni mgonjwa sababu biashara mpendwa. Leo hii unaugua kwa sababu biashara. Leo hii unaugua kwa sababu ya kazi. Kazi imekufanya umekuwa mgonjwa. Kwa maana umepoteza kazi. Unamhitaji Kristo. Unamhitaji Kristo. Leo hii umekuwa mwendazimu kwa sababu umeachwa na mume. Kwa sababu umeachwa na mke. Unamhitaji Kristo mpendwa. Wacha tukubali Kristo atulinde. Tukubali Kristo atulinde. Leo hii unatembea na vitu. Unatembea na mizizi kila kona. Unatembea na mairizi. Kwa maana gani? Ulidanganya kwamba unapobeba hizi mizizi, unapobeba hii mairizi, ukienda kwa kazi utafuta, ukienda kwa biashara utafuta wateja wengi. Hii ni ujinga na upumbavu ya kwamba ukienda hizi mizizi ukipeleka kwa ndoa, wanawake watakuacha. Tutoke ndani hizi vitu, tutoke ndani hizi vitu. Tunamhitaji Kristo asimame na sisi. So sisi wapendwa, tunamhitaji Kristo asimame na sisi. So leo hii anatualika katika ibada ya kwamba tuishi maisha matakatifu, tuishi maisha ya kutubu kila wakati. Mara mingi tumekuwa tukitenda kinyume na mapenzi, tumekuwa tukitenda jinsi ambavyo tunavyotaka, tumekuwa tukimesaliti. Leo hii rudi kwake. Ilifika wakati ukakumbana na changamoto, ukakumbana na shida, ukasema hii shida Mungu hawezi, ukasema hii shida utasaidia na watu wa dunia. Rudi kwa Yesu, rudi kwa Yesu, muombe toba, muombe toba. Yuko tayari kupokea, yuko tayari kufanya upya. Ni wewe mwenyewe kujikana dunia, kujikana dunia na mrudie yeye. Kwa hali ambayo umesikia mpendwa, kwa hali ambayo umesikia, ni wewe mwenyewe kutafakari. Ni wapi umeenda kinyume na mpenzi, napenda Mwenyezi Mungu? Ni wapi umeweka hofu? Amepewa jukumu na Mwenyezi Mungu ya kwamba tuishi maisha matakatifu tukielekea mbinguni. Tuenende na njia za Mwenyezi Mungu, tuweza kwenda mbinguni. Tujiepushe na hizo hofu za maisha, tujiepushe na hizo hofu za biashara, tujiepushe na hizo hofu za familia zetu. Tukubali Kristo aongoze familia zetu, tukubali Kristo aongoze ndoa zetu, tukubali Kristo aongoze kazi zetu. Tujiepushe na dunia, tutoe hofu kwa dunia, tutoe hofu za kwa watu. Wacha tuelekeze hofu zetu kwa Mwenyezi Mungu. Wacha tuelekeze imani yetu kwa Mwenyezi Mungu, na tukumbali atutende wema, tukumbali atuongoze. So popote ulipo mimi na wewe, popote ulipo mimi na wewe, tutafakari maisha ambayo tumekuwa tukiishi, njia ambazo tumekuwa tukiishi. Je, zinaenda na Kristo? Na kama zinaenda Kristo, ni nini tunastahili kufanya? Ni jambo gani tunastahili kufanya? Ni kumrudia Kristo, kuishi maisha ya toba, kujikana na dunia ili tuweze kwenda mbinguni. Kwa hali ambayo umesikia, wewe mwenyewe utaamua kustari ya maisha yako, ni kuelekea mbinguni ama kwenda kuzini. Kuelekea mbinguni, kujikana na dunia, kuishi maisha ya toba, kuishi maisha matakatifu, itakuwa sawa. Kwa hali ambayo umesikia, wacha tuamini na tuombe. Maana Yesu anasema ni asante mchana huu wa leo. Nakushukuru na kuinua jina lako. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Nakushukuru kwa ujumbe ambao umetupa. Kwa hali ambao wamesikia, Baba watende wema. Na wale ambao wamekuwa wagumu katika mioyo yao, wakuze mioyo yao, kuza nafsi zao, wabadilishe Baba. Kwako Yesu tunaomba na kuamini.